Si tunasema kwamba sisi tuko na chakula, tuko na miwa. Njaa haiko sana Kisii. Kwa hivyo sufuria hatutabeba kichwani. Lakini ile sufuria tumeacha watu wako na njaa kule Nairobi wabebe. Lakini tunaomba kwamba yoyote kwa sababu maandamano yafanywe kwa amani. Inchi zote nyingi zinafanya maandamano, lakini sio ya kuharibu mali ya wananchi. Kwa hivyo maandamano yoyote ambayo yatafanyika, nataka niseme lazima yafanyike kwa kadri na sheria za inchi. Mali, maisha ya mwananchi yasiharibiwe. Kwa sababu tukiumiza mwananchi hata mmoja, kama vijana wetu ambao wanafanya biashara Nairobi, Your Excellency, we are the leading in the matatu industry. In other businesses, actually, unani ameisema vizuri sana, cheri yote. Maandamano yakifanyika Nairobi, mboga yetu yote inaharibikia wapi? Narok. Tafadhali tunaomba kwamba waandamanaji lazima tukue pia na nidhamu kubwa wakati wowote ule. Mheshimiwa Rais, nataka nimalizie hapa, lakini nataka nitoe shukrani zangu za dhati kwa kumpea mzee Machogu kiti cha elimu.